kwa hayo machache au mengi, Mwenyezi Mungu jamani wabariki. Asante sana Mheshimiwa Ruben. Nikimalizia kabla sijapeana kwa Etale, baba, hii timu ambayo iko hapa wamekuja kuomba msamaha. Na tumekuja sote, tukitoka hapa sisi takuwa ni wanachungwa. Kile chama ambacho ulikuwa tumekiunda ambaye ni chama cha PAA hakikuundwa na mtu mwingine. Ni sisi tulikiunda, ndo maana mpaka rasilimali zote tumekuja nazo. Na bwana Sifuna, kesho, kuanzia kesho, ningependa waangalie kile chama kama bado kimbakia na wafuasi, manake tayari ofisi zote tumeshazifunga. Na baba, tulikuwa tunakupatia funguo za ofisi zote za PAA Kenya mzima. Tumezifunga na funguo ndio hizi hapa. Tuketi chini waandishi wa barua wapate hiyo picha. Tuketi chini. Wapiga picha tafadhali. Photographers squat tafadhali. Squat tafadhali. Squat tafadhali so that camera video camera people can capture it. Please. Huo ni ufunguo. Hizo ni funguo za ofisi ya PAA ambazo zitakabidhiwa Secretary General wetu na party leader wetu officially na National Youth Leader wa PAA Bwana Nyundo. Makofi tafadhali. Asante, asante sana. Asante. Tafadhali wapiga picha za gazeti tafadhali, mwapishe wenzenu wa television pia wapate fursa hiyo. Sasa hizo funguo naambiwa kwamba ni za afisi za PAA Kenya nzima. Mahali kokote ambapo afisi ya PAA ipo imefungwa. Na funguo zimeletwa hapa. Aya. Asante. Asante, tuketi sasa. Alafu pia kuna hii rasilimali. Hiyo podium tutakuwa na session tuta brand. Naam. Na tutaand kwa chairman wa ODM Kilifi, tutaitumia kule Kilifi. Asante sana. Ndo tuwe na tufikie hapa baba. Tumekuwa na mazungumzo mengi na viongozi tofauti tofauti kutoka kule Kilifi. Na hii timu yote ya viongozi tumekuwa na mazungumzo na Mheshimiwa Amina Mnyazi na chairman Teddy Mwambire. Tumekuwa na mazungumzo ya kina sana kwa umda wote na pia viongozi wote wa Kilifi. Lakini pia kwa upande wa vijana, Ketora na Tyson, ambaye Ketora is the ODM youth president, tumekaa na mazungumzo ya karibu vile ambaye tukirudi kwa ODM tutaweza kuimarisha hii ngome ya vijana katika chama. Kwa hiyo baba, tunaomba utukaribishe katika chama. Na kufikia hapa nasema asanteni sana. Kuja huku mbele umalize huu nyimbo. Njoo kwenye microphone tafadhali. Huu wimbo mzuri sana. Haya. Tumetoka mbali sana, sasa twarudi, twarudi, twarudi. Kutoka mbali, Baba utukaribishe, sisi twarudi, twarudi Baba, twarudi, twarudi. Kutoka mbali, Baba utukaribishe,
tukaribishe. Sasa twarudi. Asante, makofi tafadhali, wimbo mzuri huo. Wamerudi. Na kama baba walivyosema, mtoto akinyelea paja halikatwi kuoshwa. Wamerudi, baba atawazungumzia. Sasa baada kukabidhi funguo hizo kwa Secretary General wetu na party leader wetu His Excellency Honorable Raila Odinga, it's now time to retire this podium. We want to officially retire it. Sasa kila kitu kitafanyiwa hapa. Tafadhali.